Mohit Mediratta ndiye anaongoza katika siku ya tatu ya raundi ya tatu ya msururu wa gofu ya safari inayofanyika katika uwanja wa Sigona Golf Club. Mediratta wa klabu ya Sigona alionyesha uhodari wake na kuandikisha alama 137. Greg Snow wa Mudhaiga ndiye wa pili na ana alama 138, huku Samuel Njoroge aliongoza jana akishuka hadi nafasi ya tatu na alama 140. Wanagofu 21 wameingia raundi ya kesho Jumanne. Mshindi wa sika Jumatano atatuzwa kombe na shilingi 1150. Aidha, washindi wa nane wa msururu huu watafuzu kushiriki makala mwaka huu ya Magical Kenya Open ambayo yatafanyika Februari, uwanja ukiwa ni wa Mudhaiga hapa jijini Nairobi. I played nicely today, struck the ball very well, kept myself in play, kept giving myself lots of birdie opportunities and just stayed patient, and a few of the putts dropped today.